Okay, jina la kwanza. Mimi hapo. Wewe usta. Wewe mchezo uliopita umekuwa wa kwanza. Sasa hivi inabidi wewe wa mwisho. Wewe tulishakubaliana. Umesikia? Oh, kwani shoga yangu unapata mafuta gani? Kuna umbea gani hapa jamani? Wewe muongo mafuta na. Na sasa hizi? Mimi kila siku naambia mafuta. Kila siku mafuta na zefu na yeye tu. Wengine tukienda kupanga tunakuwa blackhead. Mary meambia juzi nimepanda ndege. Unasikia? Unasikia ndege? Unasikia ndege? Ndege. Umeona? Muangalia usi. Yaani ndege ni wewe ikiwa inapanda na kushuka. Tuone. Kama una roho ngumu, kama una roho ngumu, uvumilivu toba. Unasikia? Unasikia? Darakano, umeona kilingia chooni. Nikaenda na chooni. Mary. Umesikia? Kilingia chooni. Umesikia? Umesikia? Umeona? Nani usi? Ona. Usi. Ni nzuri. Kila kitu anagawa bure. Hapo sasa. Kwani hela si mwenyewe mafuta? Unasikia? Mary jamani, wewe nani? Kama punda mlia. Usi tumeupe si mali nani? Azizi jamani, tunajiongelesha kama wajinga. Unasikia? Unasikia Mary? Basi kama vipi? Basi pakeni. Aziza, unasikia Aziza? Wewe na Aziza tunajiongelesha kama wajinga. Yaani haimaanishi kufanya hivyo. Unasikia? Sio.